Nipende kumtambulisha Mr. and Mrs. Julius Msimu ambao ndo wazazi wangu, wasimame wanyoshe kunge mikono. Lakini pia nipende kumtambulisha mzazi wangu, mamangu, kipenzi cha moyo wangu, Mnyangeta, naomba usimame upunge mkono. Kwa kweli bila hawa jamani nisingefika hapa nilipo. Amen. Ya mnaona hapa, maana zamani haka kakitambi akakuepo, saizi kapo kwa sababu ya kwa kweli nimepata mrembo. Takuwa na kitabu kitafika mpaka. Sambamba nayo, kulingana na muda, mara nitambulisha mmoja mmoja. Twende kwa makundi mheshimiwa. Kwa makundi. Nipende yes. Kutambulisha kaka na wadogo zangu, na naanza na wa kiume. Kaka na wadogo zangu wa kiume popote walipo wasimame. Pia nipende kutambulisha dada zangu wasimame kwa pamoja. Nipende kutambulisha pia mashemeji zangu wasimame kwa pamoja. Nimewaletea mrembo kama ninyi. Kwa hiyo timu inaongezeka. Pia nipende kumtambulisha mtoto wangu, kijana wangu mpendwa, maana watu wengine watasema da huja mapumba lishanani na mtoto wangu mwanangu. Wako hapo, wako wawili, wote ni watoto wangu. Ya, kwa maana kwamba ndugu zangu walinitangulia kidogo, sasa mimi nawaletea watoto wazuri kama maana mrembo wa kweli sana. Lakini nipende kutambua uwepo wa viongozi wa kanisa, wazee wa kanisa, kanisa la Adventista Uyole. Popote walipo wasimame. Ya. Sambamba na hiyo, naomba msimame, endelee msimame. Haya mama, ile familia ya ukweli wanatambua vizuri sana. Wanatambua vizuri sana. Hawa ndio waliofungua nje, waliogonga hodi ngongongo. Kwa shenga. Asante. Kwa upa mwaya kwamba ni wazee wa kanisa lakini ndo walio gonga pale. Lakini pia nipende kumtambulisha rafiki yangu mpendwa ambaye ndo alikuwa ni besti man kule Dar es Salaam, lakini ni mmoja wapo wa watu walioenda kutoa mahali, Bwana Noel Mwagike. Simama bwana. Jamaa anampenda sana. Ametoka Morogoro kacha shughuli zake nyingi amekuja. Ya. Lakini pia kwa kuokoa muda, nipende kuwatambulisha wafanyakazi wenzangu wote tunaofanya kazi chuo cha kilimo Uyole. Simameni mpunge mkono. Lakini pia nipende kutambulisha wafanyakazi wenzangu na majirani zangu TARI, pungeni mkono. Lakini na majirani zangu wengine pia TARI. Karibuni sana kina wakiongozwa na mwamba pale. Lakini wa Mati Uyole wanaongozwa na jamaa mmoja maarufu sana anaitwa Mdau aka Igwaufe. Tutambue uwepo wake pale. Lakini kwa ujumla wengine nadhani wameshatambulishwa wakati tunapiga picha hapa kwa wanafunzi pamoja na wale wa staff. Ni watu muhimu sana. Hawa jamaa wa staff siku nyingi wamekuja kwa ajili yangu. Ni upendo mkubwa sana. Kwa staff popote nipo naomba msimame kwa pamoja. Hawa jamaa walinilea yani. Yeah. Mwisho kabisa nipende kutambulisha washiriki wenzangu wa kanisa la Adventista wa Sabato. Washiriki tupunge mikono kwa kutoa. Asante. Nt
nitakuwa nimetenda kosa sana na kosa itanisuta pamoja kwamba walishakuja kujitambulisha hapa basi ile kamati kamati nzito ya maandalizi popote mlipo wana kamati tukufu mikono na vitambaa vyetu. Mwisho kabisa nipende kuwakaribisha wote, usijisikie vibaya kwamba sija kugusa lakini naamini wote nimewagusa kwa ujumla wao. Asante sana. Sante makofi mengi na kigelegele kwa kutambulisha mkoni kisha utakuwa kwa na harusi. Uhuru wa Yesu. Salamu alaikum. Bwana ni mwema. Uhuru wa Yesu. Upendo. Nilitaka niendelee. Wapendwa, ninashukuru sana. Upendo unanijibu kwa vitendo. Maana vitendo walivyovifanya wanakamati sijawahi kuona hata Dar es Salaam. Yaani kumbe Mbeya, jiji la Mbeya linaongoza Tanzania. Mungu awabariki sana. Ninawashukuru kwa mema yote mliyotenda. Kwanza kabisa nishukuru wazee wa kanisa na kanisa kwa ujumla kwa malezi ya mtoto wangu. Mungu awabariki sana. Na munifikishie salamu kwa mchungaji. Mambo yote wamewafanya wao, sijui hata mali wametoa, mimi nimeitwa tu kuja kuwapa. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na wapendwa, ninawaambia kuwa karibuni kanisani, rojeni muone mambo yaliyo kanisani. Mambo mazuri yako kwa Yesu. Mkamwana umepata mwanaume. Kijana nilimlea bana. Mama yake aliisha fariki. Lakini akalelewa kama Yakobo alivyomlea nani? Yusufu. Mpaka akaja akawa mtawala. Mtoto wangu amewahi kuwa kiongozi mkuu wa kanisa, mzee wa kanisa kabla hajaoa. Mimi ninamuuliza, hivi wewe hujaoa, unawashaurije watu waliooa? Ananiambia, Bwana ananipa maneno ya kusema, ninasema amina. Kanisa ni zuri, limenilelea mtoto, na mtoto sasa kuwa nyota. Kijana wangu, nina vijana hapa, si mmeona ni kwa vile wakutajwa, ni wasomi wengine wana madigiri. Lakini ninashukuru yeye ni mshauri wa baba. Sasa amuone kuwa na hekima. Ni hekima ya juu. Kitu kingine ninachotaka kusema, Latego Mwautegi, Mungu akubariki sana kwa mema ambayo umetenda. Hata mara ninaporala mimi sina kitanda kama hicho. Ninaongea kwa lugha ya kwenu nikikwambia God bless you. Na kijana wangu, ninataka kukuambia kuwa, jamani, ngoja niwaulize swali hili. Moja ongeza moja ni ngapi? Moja. Moja ongeza moja ni moja. Kwa hiyo kijana wangu alikuwa hajakamilika na sasa amekamilika. Na huyu mwanamke umempata kwa maombi. Tena akaniambia, baba nisaidie kuomba. Jamani, sitasema mengi maana mtaalamu akiangalia muda. Kwa leo aweze kufanya utambulisho, niombe bibi harusi wangu Elizabeth Mrs. Joshua kwenye utambulisho upige kwa makundi ili tuone.
Asante. Mashangazi kwa ujumla wetu tusimame. Mama wadogo popote mlipo msimame tafadhali. Asante, be blessed. Makaka wakubwa na wadogo. Wakina dada. Majirani popote mlipo. Marafiki wa kanisani. Majirani popote mlipo. Marafiki wa kanisani. Babensi, naomba msimame mponge mikono tafadhali. Matroni wa bibi harusi, asante sana. Alafu mwisho kuna matroni, Mama Helen, popote ulipo. Thank you, asante sana. Naomba tupokee ukaribisho huo kwa kupunga vitambaa vyetu. Punga vitambaa wageni walikuwa DJ unatusaidia na Santa. Leo umekuwa nafasi bibi harusi ya pumzike kwa muda. Msemaji kutoka familia ya Mazara. Keti hapo hapo. Keti hapo. Yes. Aliyemdaliwa kutoa na saa. Asante, mama mkubwa, ni kuombe uonge kwa kifupi, onge na vijana wako lakini iwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ninawashukuru sana jioni njema ya leo kuwepo mahali hapa. Asante kwa ajili ya familia ya Msimu kwa kutukaribisha na kutualika na kumpokea binti yetu mpendwa Eliza kwenu. Nasi tunawashukuru sana jioni njema ya leo. Binti Eliza, mtoto wetu, tunakushukuru kwa wema wako. Hakika leo umepata mwezi. Neno la Mungu linasema katika ile mwanzo, si vyema mwanadamu akae peke yake. Nitamtengenezea msaidizi wa kufanana naye. Nawe leo Eliza ni msaidizi kwa Joshua. Mpokee, mpende, mtii, nyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Naye Bwana atafanya mema juu yako. Wewe leo ni familia yake na Msimu. Usije kwetu tena, utakuja tu kutembea. Wewe ni wa familia ile. Wapende wazazi wote, wake kwa waume, kualika lote. Tunajipea safari njema na matendo mema ukaonyeshe katikati ya watu. Wewe ni kijana mrembo. Hakika Joshua, wewe ni mtoto wetu wa kiume. Tuna watoto wawili, umeongezeka watatu katika familia yetu. Tunakukaribisha sana nyumbani. Kiwa na shida, matatizo yote leta kwetu. Sisi ni wazazi wako. Eliza atapeleka kwenu, maana yeye ni mtoto wenu sasa. Tunamshukuru kwa yote. Endeleeni kukaa ndani ya Kristo. Yote mtafanikiwa ndani ya Yesu. Hakuna tumaini chema bila Yesu. Yesu ni mambo yote. Eliza, muombe mume wako. Huyo ndio mume wako wa maisha. Kifo peke yake kitawatenganisha. Mtegemee mema, mwalee watoto mtajaliwa, mwalee katika mapenzi ya Mungu. Maana neno la Mungu linaelekeza, mwalee watoto katika njia iwapasayo. Hata watakapokuwa wazee hawataiacha njia. Endelea kuwatunza, kumtunza Joshua, mlee kama mtoto. Endelea kumlinda na kumtunza na kumwombea siku kwa siku. Na hatimaye Mungu atawabariki ndoa njema na baraka tele, mwelekee na amani ya Bwana. Iwafunike mengi na kigeregere kwa mama mkubwa. Kigeregere kwake. Wape mikono. Wanakupa mikono mama mkubwa. Twende. Kwa nyimbo hiyo tunapanda juu. Tupande juu pika ngazi. Ni ni ya shangu wala si malaika.
Sante studio. Washimu wangine likuwa ni na wasalimu wa kinyumbani. Wakinga wote mapembelo. Utungi. Wanyakiusa tuambombo. Wengine kamwende. Shereni watu na watu wenyewe. Studio walete wangine wale kwa fulenye michango. Wapuna kilimo. Yeah.
remember.